Wa sekondari Kupet kikiongozwa na katibu wa kitaifa Edward Obocha pamoja na kaimu mwenyekiti Julius Korir sasa wanataka walimu kususia shughuli za kusahihisha mitihani ya kitaifa. Kama anavyoripoti mwanahabari wetu Ian Keitani, Obocha amedai kuwa malipo wanaopewa walimu hao ni duni mno, akiitaka serikali kupa kipaumbele matakwa ya walimu wanaosahihisha mitihani hiyo. Mitihani ya kitaifa ya shule ya upili KCSE ikitarajiwa kung'oa nanga kuanzia tarehe 10 mwezi ujao. Huenda mitihani hiyo isisahihishwe kwa muda ufaao baada ya chama cha walimu wa sekondari kikiongozwa na katibu wa kitaifa Edward Obocha kuwataka walimu kususia shughuli hiyo kutokana na malipo duni. Better terms for examiners, but the examiners don't want. Sasa this year can we agree? Because nothing will ever come. Even the payments will keep delaying for examiners, for supervisors. If we don't do something. And the only thing we can do, mmesikia ni serikali ya matatu, to boycott one. Until we send a message. We only need to do it one. Hakuna mwingine ataenda kumark hiyo exam. Unakumbuka wanasema mambo ni mangapi? That's very serious, very dangerous, and that gets us very worried. Lakini we will never give up. Lazima tuendelee kuambia kwamba, teachers, need better terms. Obocha akikejeli vikali tume ya kudhibiti mishahara na marupurupu nchini, amemtaka Rais Ruto kuangazia matakwa ya walimu kwani gharama ya maisha imepanda mno. TS cannot do anything without consultation with the Teacher Service Commission, I mean with the Salaries and Remuneration Commission, a body which in my view should not even be there. But so SRC is what caused problems for those in C5. What we have already seen is compensation for what has been taken away from us, na hata ijatoshea. Ama namna gani? Because ile wamesema ile tumepata kidogo is compensation for the overtaxation, for the housing levy, and so on. So we are still waiting for payment. Kaimu mwenyekiti wa kitaifa Julius Korir ameisuta vikali baraza la mitihani NEC kwa kuwakandamiza walimu, huku akiwazomea walimu kwa kukaidi amri ya kutosaisha mitihani hiyo mwaka uliopita. National Exam Council, it's becoming a problem. Teachers are suffering with that organization. I've been an advocate for Kenya National, yani advocate protecting teachers and advocating for teachers against what Kenya National Exam Council is doing. As I speak, I was an examiner marking Kiswahili paper 2. But I was chased because I wanted to bring a rebellion. Swali ni je, walimu hao wakifeli kususia kusahihisha mitihani hiyo miaka ya hapo awali, walimu hao watafanya kweli na kususia kusahihisha mitihani hiyo mwaka huu? Shukran, Ian Keita.